Labda nianze hivi, tuko hapa sisi kama WHO. Huu ni mkutano wetu wa 3 mkubwa wa kimataifa, na kama mlivyosikia asubuhi hapo, kuna nchi karibu 54 ambazo zimeshiriki. Tutakuwa hapa kwa siku 3, na dhumuni kubwa ni kuongelea kuhusu magonjwa yasiyo kuambukiza, na hapa naongelea ni magonjwa ya moyo, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kiharusi, magonjwa ya afya ya akili. Na kwa nini hasa haya magonjwa? Kwanza ni muhimu sana waandishi wa habari muelewe hali ya magonjwa duniani imebadilika, na ninapozungumzia duniani tuzungumzie bara letu la Afrika, kwa sababu ndio kilichotuleta hapa sisi kama shirika la afya duniani. Ni kwamba wakati bado tunapigana na magonjwa yetu ya kuambukiza, magonjwa yasiyo kuambukiza yamepanda kwa kasi sana. Mmeona kwamba tumeonyesha takwimu asubuhi kwamba 37% ya vifo vinavyotokea sasa hivi kwenye bara letu vinasababishwa na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, na kuwekea hesabu rahisi tu kwamba kila watu 100 wanaokufa 37 wanakufa kwa ajili ya matatizo aidha la moyo, la kisukari au Pili, yanaleta sababu kubwa ya watu kufariki mapema, kwa kitaalamu tunaita premature death, yani unafariki kabla hujafikia birthday yako ya 70. Sasa ni kwamba lazima na ikifika mwaka 2030 ni kwamba magonjwa haya yasiyo kuambukiza ndio yatakuwa namba 1, kwamba 3/3 ya moja, something like that, 1/3 ya vifo vitatokea kwa sababu haya magonjwa. Kwa umakini mkubwa unatakiwa kuletwa hapa. Sasa sisi kama shirika la afya duniani kanda ya Afrika tumeonyesha kwamba athari yake sio magonjwa tu. Afrika inapoteza trilioni 1 kila mwaka, na hizi inaongelea sio pesa za Kitanzania, hapana, ni US dollars. Sasa kwa sababu ya watu kuugua, hela zinazokwenda kwenye bajeti ya matibabu, watu kutoweza kufanya kazi sawasawa, kwa hiyo kunakuwa na loss productivity, kwa sababu ukiwa na matatizo ya moyo. Sasa ni muhimu sana serikali zetu, tunazishauri zote zilizokuwepo hapa, na tunashukuru serikali ya Tanzania kuwa mwenyeji wa huu mkutano hapa, kwamba ni lazima tufanye uwekezaji katika magonjwa yasiyo kuambukiza. Waandishi wa habari hapa mko karibu 20, ukihesabu kila mtu wa 4 ana tatizo la shinikizo la damu kwa juu. Kila mtu wa 20 unayekutana naye ana tatizo la kisukari. Sasa ipi bora, kukinga mtu asipate kisukari au tusubiri aende kwenye dialysis kusafisha? Gharama ni kubwa. Tumkinge mtu asipate kisukari au tusubiri gharama za kukata mguu ukate kinani? Tukinge kisukari au tusubiri kwamba mtu apoteze macho? Tukinge kisukari au tusubiri nguvu za kiume zishuke chini? Ni hivyo hivyo kwenye pressure. Tuwakinge hawa watu wasipate athari au complications za pressure, kwa sababu atapata kiharusi, atapooza upande mmoja. Na je, kama huyu ndio breadwinner pale nyumbani, ndo anayeleta mahitaji ya nyumbani, whether akiwa ni baba au mama. Kwa siku zote kinga ni bora kuliko tiba. Kwa kubwa hapa tunashirikiana uzoefu, tumeona na sisi WHO hii pen na pen plus, labda nieleze tu kwa kifupi ili muelewe. Tulipokuwa tumeanza na pen, ni kwamba matatizo madogodogo yashughulikiwe katika afya ya msingi, katika vituo vya afya, dispensary na kadhalika. Tulipokuja kwenye pen plus, ni kwamba ambazo ni nchi 20 sasa hivi za Afrika ambazo zipo tayari katika mpango wa pen plus,
ni kwamba sasa matatizo yamezidi na unatakiwa kuwa na tiba za juu zaidi kwenye mahospitali makubwa zaidi, whether ya mkoa, kanda au ya nani kubwa. Na kama nilivyosema hapo, ni nchi 20 zipo na dhumuni letu kufikia nchi zetu zote 47. Nazungumzia 47, sio 54 au 55. Kuna nchi 6 za Afrika ambazo ziko kwenye ukanda wa Mediterranean kule: Egypt, Sudan, Somalia, Tunisia na Morocco. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza nchi kuongeza bajeti za afya ili kuweza kukinga haya matatizo yote ya magonjwa yasiyokuambukiza. Asante. Si mmepata kila kitu?